Neno Mavueni. Mavueni ni wapi? Mombasa, si ndio? Hivi unafahamu kwamba Mavueni ipo kwenye Biblia? Bado watu hawajaelewa. Mavueni ipo kwenye Biblia. Kwa kila kitu unachokifanya ni ule hivyo, manake kiko katika makusudi ya Mungu. Nitakufundisha kidogo. Amen. Ukisikia naenda Mavueni watu wanapona, ile neno lipo kwenye Biblia. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 25. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 15. Biblia inasema, walakini watu hawa waitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote, wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwako Mavueni. Umezikia hapo watu wanashangaa kiishi haishi. Wakina nani watutendea mema? Ni wale ambao wanakuletea habari njema. Baba yetu ni yule baba wa Mavueni. Narudia tena, kitabu cha Samueli wa kwanza 25. Hata wewe unanitazama popote ulipo, baba akituita Pastor Ezekiel Mavueni, hauna sababu ya kunyamaza, kwa sababu Mavueni pia kwenye Biblia imetajwa. Mavueni ni sehemu sahihi kwa ajili ya watu kupona, ni mahali sahihi. Hata wewe ambaye uko mahali hapa, ukisikia chochote unaitwa huko Mavueni, kimbie haraka, kwa sababu kule pia ni kwenye uponyaji wako. Bwana ziliwe. Haijalishi unasali kanisa gani au ni dini gani, ambao mniangalie huku nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wanatoka Ulaya wanaenda Mavueni, wanalipia tiketi ya ndege, ndivyo hata na wewe kwako iwe hivyo. Ukisikia Pastor Ezekiel au tangazo limetangazwa kwamba tunahitajika Mavueni kwa jambo fulani, hata kama una nauli, jaribu kukopa, itakusaidia, kwa sababu Mavueni pia imetajwa kwenye Biblia. Kwa hiyo huduma iko mahali sahihi. Bwana asifiwe. Ndio maana yoyote anayekanyaga kwenye hii madhabahu hii ya New Life anapokea uponyaji na miujiza, hata yeye anashangaa. Nitasoma tena Samueli wa kwanza 25 mstari wa 15. Biblia inasema, walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote, wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwako Mavueni. Haleluya. Popote utakaposikia New Life ipo, ujue roho ya Mavueni ipo hapo.